Bei ya unga imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Bei ya petroli imepanda. Sukari imepanda. Kama hii maandamano itakuwa ya kurudisha bei ya unga chini, bei ya sukari chini, bei ya nyumba chini, school fee chini, Raila Amolo Odinga, achana naye. Karo ya shule imepanda. School fee chini, Raila Amolo Odinga, achana naye. Wacha iwe mbaya. Tuli lazima kutoka state house. Waka tulipa mabaya. Tuli lazima kutoka state house. Kama buwa hii. Hata atupe mafuta free. Dead 20 lazima atoke state house. Kila mtu atasikia poa. Mpaka wale wakale sahi wanaongea ni ya kuende state house direct. Dead 20 lazima atoke state house. Raila Amolo Odinga, mimi hata ukisema kama wewe ni president na useme sukari kilo moja ni 600. Mimi kama kendi songa nitanunua. Kile vijana wa Mount Kenya wamelewa na pombe. Kama alipata kura Mount Kenya, niyo walevi walimchagua, si mtu sobo wa Mount Kenya. Si mtu sobo wa Mount Kenya alimchagua. Hapana. Hapana. Hola, hola. If you want to talk to me direct, don't go through the corners. Then a mess of pesa manini.